tumeandua hapa tukue na something called kind conversation. Hiyo jenzi wameniambia. Na mimi nakubali kwamba tukue na kind conversation. Unajua jana tuliona hata watu wameingia kwa serikali. Na ni muhimu. Nasikia watu wakiambia Mbaruka uingie serikali. Kuja, nitakupatia amani hilo taanza na hilo takamilisha. Lakini, niseme kitu kimoja. Unajua, sisi kama serikali, kuna mambo mengi sana ambao tumeweza. Na kuna mengine ambao hatukuweza. Kwa mfano, hapa katika kaunti ya Makueni, tuko na maneno ya madini. Na huyu governor, amekuja kwangu, amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna kopa hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya kopa lini? Mimi sikuwa na jawabu. Hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana utakuja Joho atakubaliana nami. Yeah. Tulikuwa na shida. Mambo mingi sana tumeweza. Lakini mnajua kuna ile fund inaitwa hustler fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya hustler fund. Wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata imetushinda. Tukaambia Oparanya unaonekana hiyo kazi unaweza kuja utafute hiyo pesa. Watu milioni 12 ambao na. Huko kwetu mheshimiwa Kete anaweza kuambia kahawa iko na shida. Sababu cooperatives zimekataa na pesa ya wakulima. Sisi kama Kenya Kwanza tukajaribu kupata hiyo pesa ikatushinda. Tukaambia Oparanya kuja utusaidie hiyo kazi ya kutafuta hiyo pesa ya kahawa. Unajua hii kazi ni kusaidiana ama si kweli? Tukatoka hapo. Tukaangalia mkatufanyia makelele. Mambo ya bei ya mafuta. Eh, si ndio? Mbona mkanibidi mimi kuambia mchimbe kisima yenu? Sasa mkaniambia kisima hamwezi kuchimba. Tuliposhinda na hiyo kazi, tukaenda mpaka huko pahali inaitwa Ubuja. Tukatafuta mtu anaitwa James Opio Wandai. Tuambie Opio Wandai, tupatie formula ya kuteremusha bei ya nini? Ya mafuta, sababu hiyo kazi imetushinda. Sababu hii kazi hii Kenya ni yetu zote, na kazi imetusaidiana. Sasa ile ambayo sasa ilikuwa ngumu zaidi. Madeni hiyo hiyo. Tukajaribu kupata ushuru, mkatuambia tusipate ushuru. Tusiongeze ushuru. Tukauliza sasa, hii maneno ya housing, na maneno ya healthcare, na maneno hii mambo yote tuko nayo, maneno ya elimu, 650 billion, ambayo tunatumia maneno ya elimu, tutatoa pesa wapi? Hiyo maneno ikakuwa kizungumkuti. Tukaingia mpaka pale super. Tukatafuta jamaa, tulikuwa tunasema na yeye, anaitwa John Badi Ngomo. Tukamwambia kuja, tupatie hiyo formula, juu wa Kenya, ushuru ukizidi, wewe utauliza.